Kwa sababu wote wanatumikia mabwana wawili. Na wewe kwa njia mbili. Ninajua unajua siku uliokoka. Lakini siku ulipojikana na ukamwambia Mungu leo nimeamua kumaanisha nikufuate wewe. Sijui kama unakumbuka tarehe. Labda itakuwa leo. Ulishakata shauri. Hajaandikwa popote. Ulishakuwa mlokole. Hajaandikwa popote. Ulishakuwa charismatic. Hajaandikwa popote. Wokovu kupitia Kristo Yesu ndio maandiko. Amen. Kama ulikuwa unapenda hiyo milango mingine hiyo ya magendo. Amina. Leo bila kwenye mlango ambao ni Kristo Yesu mwenyewe. Amina, amina, amina. Unapata vitu wa maji yaliyo hai. Unapata uponyaji kupitia kweli ya Mungu na yatakuweka huru. Amina, amina. Kwa hiyo nimepewa njia. Habari njia ya utakatifu. Katika kujenga ufalme wa Mungu. Si njia nyingine. Ukilenda njia nyingine huwezi kufanikiwa. Na ukipita njia nyingine pia huwezi kufanikiwa. Isaya 35 mstari wa 8. Na hapo panakuwa na njia. Panakuwa na njia kuu. Na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Amina. Wasio safi hawatapita juu yake. Amina. Bali kwa ajili ya watu hawa wasafirio wana wa Mungu. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Amina. Wewe sio mjinga. Kwa maana ya ujinga unaosumbua mwilini. Wewe ni mjinga kutokujua mambo ya kisa. Lakini mjanja ufahamu mambo ya Mungu. Sasa hapo hapata kuwa na simba wala mnyama mkali hata panda juu yake. Na hataonekana hapo. Bali waliokombolewa watakwenda katika nchi hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi na watafika Sayuni. Wakiba na furaha milele iko juu ya vichwa vyao. Na anapata kicheko na furaha. Huzuni na kuugua zimefutwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo kila jambo tunalolifanya kwa baraka ya kuja kwa ufalme wa Mungu tunalifanya katika njia ya utakatifu. Hiyo njia iliyo mlima wa Bwana kwenye Isaya 28. Lakini leo kizashane imerejea. Njia ya utakatifu. Hapa ni njia ya watakatifu. Hiyo ndiyo ambayo inakupa wewe kufika. Katika maisha ambayo tunajenga sasa hivi au ufalme ambao tunaosimamisha sasa hivi kwa habari ya ufalme wa Mungu. Nilisema kuna ufalme aina mbili. Kuna ufalme wa shetani na ufalme wa giza. Au kuna njia ya giza na njia ya nuru. Au njia ya Mungu na njia ya shetani. Au na njia ya tatu. Kwa ama upo kwenye ufalme wa Mungu, ama upo kwenye ufalme wa shetani, hakuna ufalme wa katikati. Wengi wapendi kuambia wako ufalme wa shetani. Ndio maana hata Freemason wanajificha. Lakini nashangaa sasa hivi wanabandika bandika kibao kwamba jiunge na Freemason, simu namba hii, piga simu, njoo tutakupa gari Land Cruiser. Wao ndio wale wataua mtoto wako na mkeo. Hawakupi mali bila kuua mkeo, hakuua mume, hakuua watoto. Labda kama wanadamu ndio sadaka mke wewe. Na anakula nyama za watu wale. Waachana nao. Washindwe katika jina la Achana nao. Wale wameshashindwa na Mungu Eliya. Sasa wanatafuta usajili mkubwa kuwadanganya na Land Cruiser. Tutanunua hata huko kwa Mungu Eliya. Usitarajie vitu vya leo. Ndio hao wanaotupiga vita. Oh, msika hapa, noka kwa sauti kubwa. Mbona magari yanaunguruma huko amsemi anaongea sauti kubwa? Mbona vilabu vinaunguruma huko amsemi sauti kubwa anapiga kelele? Mbona night club ziko huko disco mpaka asubuhi hamsemi kama anatusumbua? Halo. Ukiona anayepiga siloam yuko mfano wa nani? Wa shetani 100%. Na malango ya kuzima hayawezi kulishika. Yanawingia. Toma mabuja siloam, ujaitwa mchawi. Manaka wameshindwa kukuloga.
Amina. Amina. Aweze kukuroga. Nikwambia kwa nini? Chukua Isaya 4:4. Amina. Amina. Chukua Isaya 4:4 kuonyesha baba kwa nini asikuroga. Na wao wasikilize vizuri wajue kwa nini hawezi kutuloga. Amina.